Hamjambo. Udhinade. Mmefurahi kuniona. Mmepokea salamu za baba. Leo tumekuja. Kwanza mimi nimwambie thank you very much. Your son, Baba the Fifth, amenipatia nafasi kwa niaba ya wanawake wenzangu to serve in the presidency as deputy president. Na muhakikishia tutamshikilia na hatutawacha mtu hata mmoja kuleta fujo au maneno haieleweki. Tukiwa hapo watajua kweli ako na security yake karibu. Munajua saa zingine mimi si cheki na sichesi masaa ya kazi. Mukiniona mjue baba ako na support. Na kule Mlima Kenya tumeamua rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ni Raila Amolo Odinga. Jambo moja tu nitawauliza, vile mmemshikilia miaka yote, mutakosa kumshikilia wakati tuko karibu kushika kamba kweli? Mimi nawaomba kura zote zitoke. Msifurahi museme tumefika, hatujafika, tunangojea uamuzi wenu. Wewe toa kura yako, amusha nyumba yako, amusha kijiji yako, kura zote. Tunataka Baba the Fifth ashinde na kura ambazo hazijaonekana kwa inchi. Na muelewe, ako na mipango ya kuinua uchumi wa nchi yetu, kuinua maisha ya kila Mkenya. Ako na mipango ya matibabu, ako... Goja dakika moja. Wewe tulia, hata Ojijo atulie. Ako na mipango ya kuona ya kwamba kila county iko na industry mpya, anaita one county one product, sababu anataka vijana wote wapate ajira. Kikapu ya baba iko na mambo mema kwa watoto, sababu masomo itakuwa ni bila malipo kutoka nursery, primary na hata university. Kwa hivyo baba anafikiria Kenya yote na anakuja kuleta umoja wa kila Mkenya. Na ndio chama inaitwa Azimio la Umoja. Tunawafurahia gavana wa kwanza mwanamke katika Nyanza. Tunatarajia awe Gladys Nyasuna Wanga. Na niwaambie hatuna ubaya wowote na wale ndugu zetu pia wamesimama. Lakini tunawaomba safari hii, wakati baba anaenda kukalia kama rais, yule amechagua, tafadhali ndugu yangu, wacha Gladys awe gavana, wawasiliane na baba. Hiyo ni maombi yangu kwenu na ni maombi no. Tutulie, nitamtaja. Goja, tulia, nitamtaja. Tulie tu ndivyo nimalize. Kwa hivyo mimi nasema hatuna ubaya na ndugu zetu wale wanataka kushindana na Gladys. Hata wao nawaomba, kama wewe ushaonja kiti, wacha Gladys pia aonje. Kama ni cake unakata yako na unawacha, wale wengine kwa jumba pia wafanya nini? Waonje. Mimi nawashukuru Homa Bay, mmetupatia wanawake wa maana wengi. Mmetupatia Mili Mabona, mmetupatia Gogo Lilian, na sasa mko karibu kutupatia Bensuda. Na hata Gladys Wanga si mdogo, amekuwa, ujue huyu ndiye wa kwanza kuwa chairperson wa budget committee since the finance committee since the history of parliament. Sasa akiwa first governor na akipewa hiyo kiti, ni kuonyesha alionyesha ukakamavu wake wa kushikanisha watu na kufanya kazi.
Na kwa tamu yake ya kwanza, mimi nilikuja hapa, alinitafuta na siku wa mbunge wakati huo. Akaniomba tukaja hapa to mentor young girls. This is a hard working lady. Give her the seat. Sasa nikimalizia iko kijana wangu hapo fujo msitoe. Sisi si watu wa fujo. Hey, Azimio inawezekana. Azimio. Watu wa Azimio sio watu wa fujo. Hatutaki fujo hata kidogo. Hapa namjua MP wanu adipo. Lakini iko kijana yangu anaitwa Sam Ojijo. Huyu amesimama na chama ya baba. Kijana wangu anaitwa Odipo amesimama na chama ya mama. Baba na mama wako kwa tikiti moja. Hata hawa wawili tutawashikanisha. Hakuna fujo, tutawashikanisha. Kwa vile sasa nimeona kwa nyumba yetu tunaanza kukaa kama tuna hatukai vizuri, tutawashikanisha na ni mimi nitafanya kazi hiyo. Ndivyo tuwe na mtu mmoja anagombea nini? Kiti. Hiyo tumekubaliana. Kwa hivyo hata Ojijo akija hapa muone, wewe Odipo usijali, hiyo kazi ni mimi nitafanya. Odipo ulienda wapi? Sam Ojijo ulienda wapi? Nilimuona hapa nikamwambia atulie, sijui ameenda wapi. Kama hauko karibu, basi tumalize sababu lazima tuongee kule Oyugis. Mumepokea salamu sababa? Amesema atakuja Homabe, lakini leo lazima tugawanye kazi. Nikagawiwa kazi ya kuja Homabe na mimi ndio huyu. Sababu nitakuwa deputy, anasikia ile kazi anatumwa na kinara wake. Nyumba yetu haitakuwa ya malumbano. Na ndio nimeambia hata hawa wasijali. Ukiwa kwa nyumba ya mama na baba mambo itakuwa swali. Asanteni. Heroka mano ainya.